Hadi sasa kwa upande wa Young Africans ni sajili tatu tu kubwa ambazo zimeweza kufanyika. Usajili wa kwanza ulikuwa ni usajili wa Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, na usajili wa pili ni kwa Prince Mpumelelo Dube ambaye alisajiliwa pia na wananchi Young Africans, na usajili wa tatu ambao Young Africans wameweza kufanya ni mchezaji Boka, ambaye ni sajili tatu ambazo zinazungumzwa kwa kina zaidi. Na afisa habari wa wananchi Young Africans Ali Shabani Kamwe yeye alizungumza na kuweka wazi wao hawasajili tu bali wanaongeza nguvu katika ubora mkubwa kunako kikosi chao cha Young Africans. Ukitazama aina ya majina ambao wameweza kuyasajili, ni wachezaji ambao wanawafahamu, wachezaji wenye uzoefu mkubwa kwa ligi ya ndani lakini zaidi michuano ya kimataifa. Kwa upande wa Chama ambaye alicheza mara nyingi zaidi akiwa na timu yake ya zamani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo wao wanatazama. Tukitazama kikosi cha Young Africans cha msimu uliopita, ni kikosi ambacho kilikuwa na ubora mkubwa, ambacho kilifanikiwa kutoa makombe makubwa mawili na kufanikiwa kwenda hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na ilikuwa bado kidogo tu waingie kunako hatua ya nusu finali. Mengi yamezungumzwa kwa upande wao, yakizungumzwa kuhusiana na hiki ambacho wanakifanya msimu huu ni kitu sahihi kutokana na kikosi ambacho wako na walichonacho toka msimu uliopita. Zaidi ni kuboresha tu katika kikosi chao, sio kutengeneza timu. Inatakiwa ifahamike hivyo. Young Africans hawatengenezi timu. Young Africans wanaboresha zaidi kutoka kwenye ubora ambao walikuwa nao msimu uliopita kwenda kufanya ubora mkubwa zaidi kuelekea msimu ambao unakuja, msimu 2024 2025. Ndio maana unatazama aina ya majina ambao wameyasajili ni wachezaji ambao wanawafahamu, wachezaji ambao wana uzoefu wa ligi ya Tanzania, lakini wachezaji ambao wana uzoefu na michuano ya kimataifa, zaidi ukimtazama Prince Dube, lakini pia ukimtazama Clatous Chota Chama. Hadi sasa ni sajili hizo tatu ambazo Young Africans wamezifanya: Chama, Dube pamoja na Boka ambaye amesajiliwa hapo, ametambulishwa hapo jana na wananchi Young Africans tayari wakiwa wamekamilisha usajili wao na mchezaji huyo. Utatuambia wewe tathmini yako kuhusiana na sajili hizi tatu hadi sasa ambazo zimefanywa na Young Africans, maoni yako ni yapi? Usiache kusubscribe pia kama bado hujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Na asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kwa taarifa zetu mbalimbali.